Kijuma leo naomba ni washukuru kwa shughuli yangu fupi kwa ajili ya mtoto wangu. Najua leo ni siku ya pekee sana kwangu pia na mke wangu kipenzi. Ongeleni sana. Katika siku pekee ambayo nilikuwa nikisubiria ni siku hii ya leo, kwa zawadi kubwa sana ambayo mke wangu ameweza kunizawadia kwa kunifanya leo niweze kuitwa baba. Lakini shukrani za dhati na za zaidi ni kwa rafiki yangu wa pekee sana ambaye yeye ndio alosababisha mimi leo nifike hapa. Tumeweza kushirikiana kwa mambo mengi sana. Ni kweli ni rafiki yangu, ndugu yangu, na kuna vitu sana tukifanya tangu tukiwa wadogo hadi leo tumefika hapa. Makofi kwake kwa kweli. Kama makofi kidogo. Ila leo nina zawadi ndogo sana kwa ajili ya mke wangu. Hongera kaka. Ni zawadi ambayo itakuwa ya tofauti sana. Leo ilikuwa ni mwanzo wa mtoto wetu kufika sehemu ambayo sisi tumefika. Lakini leo inaweza ikawa mwanzo wa mtoto wetu kuitengeneza historia ambayo itajieleza milele. Na zawadi yenyewe unapenda rafiki yangu aisome, ipo kwenye barua hii hapa hii. Bwana ongele ongele sana. Labda kabla sijasoma barua hii naomba nitangulize shukrani za dhati kwa kuheshimishwa mbele za watu kama hivi, wageni waalikwa. Unajua kupata fursa hii ni fursa ya kipekee kwa rafiki yako kipenzi. Kwanza amekuheshimisha. Mpigieni makofi kidogo. Yaani nisome nisisome. Haya jamani. Shemeji soma. Si usome. Sasa tunataka tujue kuna nini humu.
ni soma. Soma tunasubiri hiyo zawadi bwana wewe. Semeji. Vipi kama unafunza tena? Barua hii inasema hivi. Nikiwa na akili zangu timamu, nimeamua kumwacha mke wangu kipenzi kwa talaka. Talaka. Talaka ya pili si mke wangu, popote atakutana afanye maisha yake. Ya tatu si mke wangu, kalia mtwe. Tutakapo kwa nini jamani? Ora pigeni ndufu yo. Habari ya taraka sasa ituhusu. Sisi tumekuja kula tu hapa. Oya rama mwanangu piga ndufu. Kaka samani na sumu ya kwenye sumu ya benga. Hei ipadana. Naomba. Kuna ina mbili, kuna yaunga ya na vidonge. Nikupe ipi? Naomba ya unga. Ya unga ya? Kuna kita ndo hige nye? Benye. Hai, santi. Hai, santi, karibu. Hai. Madiba rafiki yangu, afadhali haya maamuzi niliyoamua ya kumpa taraka mke wangu, lakini sio maamuzi ambayo yalikuwa ndani ya kichwa changu. Leo kama sio mke wangu, basi ilikuwa wewe Madiba. Nakata kichwa chako. Hivi magenge kaenda wapi? Hata sijui kwa kweli. Kumsubiri. Unajua mimi siwaelewi kabisa. Kitendo alichofanya mdogo wako mimi sijakipenda kabisa. Kwa nini kama ameamua kumwacha mdogo wangu? Kwa nini asimwache siku zote hizo? Kwa nini ameamua kumwacha siku ya leo? Eh? Hivi ni aibu gani? Kwa nini mnaona kutudhalilisha hivi? Tumsubirie. Tumsubirie anakuja. Akishakuja tutajua la kufanya. Yaani asiombe mimi nikutane na yeye. Na mama mtoto. Na mama mtoto. Chima. Wewe Chima, jifungie basi. Thank you.
nisamehe sana mwanangu, natamani sana nikulee sana, nipate malezi yangu na babako pia, lakini sina jinsi mwanangu kwa hivyo yanikuta, naomba nichukue maamuzi magumu. Naamini Mungu atakukuza mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Baba kumi ni aibu kubwa sana. Nashindwa. Nashindwa kuvumilia mwanangu. Acha tu niende. Acha niende mwanangu. Afadhali nimekuona. Umu. Na mambo mengi sana. Ah, sasa hizo haraka za nini Mariba? Umu ulikuwa wako, umetoka nyumbani kwangu kuja kwako. Umu ulikuwa kwako. Kukupa taarifa mtu amezaa amefariki kafa. Kanywa sumu kajiua. Leo hii ndio. Leo. Asema nini? Chima kafanyaje mjomba? Chima mjomba, chima amekufa. Amekufa? Chima amekufa tena mjomba. Ngoja, huyu maganga yupo? Hayupo, hayupo tu. Ngoja basi. Mjomba? Ndio mjomba. Unatoka wapi huku mjomba? Natoka huko kwenye mizunguko yangu. Mjomba umetafuta matatizo makubwa mjomba. Mjomba, habari ya matatizo ya nyumbani sitaki kuyasikia kabisa. Kwa sababu mimi ndio nimeamua kutoa talaka. Na nimeamua sitaki. Na hili swala sitaki kuingiliwa na mtu yeyote yule mjomba. Haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Bwana tunapongea shangazi amefariki. Fariki? Ndio. Amekunywa sumu. Kwa nini amechukua maamuzi magumu kiasi hiko? Sikutu moja anaweza kufikia hatua hiyo aliyofikia. Sikutu moja anaweza kuchukua maamuzi makubwa kiasi hiko. Mtaji nampa taraka, anarudi kwao na mimi nibaki mwenyewe. Habari za mtoto wangu nitajua na mhudumiaje.
Hili mjomba, leo ilikuwa ni siku ya furaha kwenu na mtoto wenu. Nini kilichokufanya mpaka leo kaamua kutoa taraka? Mjomba, history ndefu sana. Sikulitaraji hili, alijua mtu yeyote yule. Lakini ndio tuongea. Haya mjomba, hebu niambie tatizo ni nini mjomba? Lakini yote haya sababu kubwa ni rafiki yangu Madina. Nadhani nakumbuka siku ambayo mimi naondoka naelekeza mji Arusha. Ndio. Bwana, kikweli sitamani kabisa kukuacha ukiwa peke yako. Lakini ndio hivyo, maisha na kazi. Ili mtoto wetu aweze kuishi vizuri. Oh, mume wangu, natakia heri. Jamani, rudisha sasa wewe. Waisha, unajua magari yenyewe nayo? Vema sana. Chombo hiki kipeleka. Shimela, wana wewe unakaje ndani kinyonge? Njoo kwanza. Njoo bwana kwanza. Unajua jukumu lolopewa sio dogo. Vitu. Karibu bwana. Karibu bwana. Sana tena leo ni siku yako peke yako. Baba yupo, siwezi kufanya uwe mpweke. Na jukumu nililopewa ni kuhakikisha una enjoy. Nini? Wewe unataka kuwa mpweke afu baadaye huyu umekonda, si ndio? Ngoja nikuchukulie maji, nikuchukulie glass. Sijikoni hapa. Au ningie huko. Ngoja ningie nikuchukulie maji nini chapaka. Chakunao nini tunajua.
Halo. Mambo ni. Ni koko. Mimi ya kumisi ni mbani ya mwambo kato mbanjezi tari ni ya kumisi. Hei, nakuchekeshi tukoroshi meji yako. Yani kenda zake sasa kusindikiza anarudi tu. Kaniletea bia na kuambia na chipsi. Hei, mwambo. Mimi nimeshangaa na kama sijaamini, shemeji yangu ananiletea chipsi. Je. Leo tunaanza kwanza leo tunataka tusherekee tu fly to enjoy kama baba yuko ndani kumbe hayupo. Namna hiyo safi. Unapiga kwanza pundo moja alafu ndo unashusha saa. Piga kwanza wewe. Sija vyombo. Karibu msosi mtamu. Au kujeshe kidogo. Ah, shemela, mimi hapa. Ngoja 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 hizi zangu. Hizi ni kwa niaba ya mzee. Ana nikumbuka hicho. Kwa kunywa kunywa hiyo kunywa vitu vyenye adimu vinakuja kama mara moja moja. Wewe shamaje? Mm. Nataka leo natakiwa malize chupa zima hiyo. Afu safi miondoka zangu, fresh ndo zangu lala, unabaki unachangamka tu ndani, unajifungia zako mlango. Kunywa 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 kunywa. Kunywa bwana, kunywa. Mtamu. Bibla. Tatizo nyenye siku nyingi. Kidogo tu naanza kusinzia nini? Unajua siku nyingi. Shemeji sasa. Nini? Ina kasta. Siku nyingi. Shemu hilo. Shemu hoyo. Shem. Shim-shim, shim-shim.
Shemeji, mambo vipi? Hivyo na akili kweli wewe? Kuna nini shemeji? Ndio umefanya nini sasa? Ah, shem. Usilaumu mtu kabla hujamwambia tatizo ni nini. Niambie tatizo ni nini. Yaani ulikuwa na fly mbongo unataka ile ufanye unachokifanya? Ah ah. Shem, sikiliza. Vitu ambavyo vimetokea vilikuwa ni vitu vya pombe. Mimi nililewa na wewe ulilewa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alifahamu chochote. Mimi mwenyewe sifahamu kitu. Hebu nipe nafasi na mimi nizungumze. Nisikize shemeji. Hivi kwa hali nilokuwa nayo unashindwa kuwa hata na moyo wa huruma kweli? Ukanifanyia hivi kweli? Sasa kinyume na maumbile. Hebu nisamee tafadhali. Naomba unisamee. Sawa. Usinishike niache. Nisamee. Niache bwana unaniumiza. Samee. Sasa bwana unaniumiza niache. Toto. Na mama. Binti yangu anaendeleaje? Binti anaendelea vizuri. Ila kuna tatizo. Tatizo? Yeah. Binti lipi hilo daktari? Kuna tatizo binti la kushindwa kujifungua. Unajua kwa sababu binti aliingiliwa kinyume na maumbile. Ndio maana ameshindwa kujifungua, anashindwa kupush kwa sababu aliingiliwa kinyume na maumbile. Wanaume wengi wanawaingilia kinyume na maumbile wake zao, lakini hawajui baadaye kutakuwa na madhara kiasi gani. Matokeo yake ndo haya. Mwanamke kushindwa kujifungua, kushindwa kupush. Ni sababu tu ya tamaa zao za ajabu ajabu. Haya ni madhara ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Ni sio kesi moja. Na si peke yake. Kuna kesi nyingi ambazo tumepokea hapa. Kesi design kama hiyo. Lakini inabidi pia tuwaelimishe wanaume hao. Kwa sababu hii tabia sio nzuri, wanasababishia madhara makubwa sana wanawake. Lakini mama, kuhusu binti yako, usijali. Atajifungua. Tutahangaika, tutafanya kama madokta, kwa sababu hii ni kazi yetu. Atajifungua. Sawa dokta yako leo. Pia naomba ufanye juu chini kadri uwezavyo. Naomba binti yangu ajifungue salama dokta, na kuomba. Ya, subiri pale nje. Asante dokta. Haya. Dada, vipimo vyako naviona hapa kuja, lakini inaonekana kwamba mimba yako imekaa vibaya. Ili sasa iweze kukaa vizuri kwenye hali yake ya kawaida, inabidi tukupatie dawa za kutumia. Ila hiyo, ukienda nyumbani usisahau kufanya mazoezi hapa na pale, sawa? Habari mama. Shoma. Mama, anaendeleaje mgonjwa? Shenzi mkubwa wewe. Unajitia mstaarabu mtu mwenye dini, kumbe filauni wa mwisho. Mjinga wewe. Lengo lako nini? Uliulia mtoto wangu? Lengo lako niulia binti yangu? Tatizo nini? Nimefanya nini mimi? Ulivyofanya ulitegemeaje? Ulitegemea siri itakuwa itoke? Ulitegemea siri itakuwa julikani? Kwa taarifa yako najua kila kitu. Sasa nisikilize. Nahitaji binti yangu azae akiwa salama. Na kitu chochote kikimkuta binti yangu, hama zako hama zangu. Umenielewa? Lakini mama, nimesema mimi sijui lolote lile.
Sema sijui lolote lile. Unitegemea nini? Unitegemea nini sita yule? Kwa taarifa zako unajua kila kitu. Vipi tena Jumani? Dokta, kikweli sielewi lolote hapa. Sijui chochote kile. Mbona mnapiga kelele wakati mnatambua kabisa hapa ni hospitalini kuna wagonjwa wamelazwa? Blaza, naomba nifuate. Sasa nisikilize. Hili halijaisha. Habari yako dokta. Salama, habari yako. Ah, Mungu anasaidia. Bila shaka wewe ndo mume wake na yule binti mwingine mbunge mzito eh? Yeah, mimi ndo mume wake. Hivi. Unaweza kunieleza ni kwa nini umemfanyia hivyo mke wako? Dokta, mimi sijui chochote kuhusu hili. Umeelewa? Sijui lolote lile. Nimetoka nje nafika tu hapo nje mama na complain kuhusu mimi. Sijui chochote. Niko njia panda, sijui ni nini dokta. Sijui kitu. Hapana. Unajua kwa nini mwingine kinyume na mwingine mke wako? Mimi wewe si ndo mume wako? Unaniuliza tena mimi? Hivi kwa nini wanaume tunakuwa na tamaa za ajabu? Sikiliza. Mimi nitakusaidia kwa sababu hii ni kazi yangu. Lakini hivi kwa nini tunakuwa na tamaa sana wanaume? Kwa nini? Kwa nini mwingine kinyume na mwingine mke wako? Unaona shida gani kutumia njia sahihi? Na kumfanyia hivyo. Hujui baada ya kwamba kutakuwa na tatizo. Tatizo lenyewe ndio hili. Anashindwa kufungua. Unaona furaha gani sasa anaposhindwa kujifungua mke wako? Kikwe dokta, bado nasema tena. Mimi sijui chochote. Sijawahi kufanya huu ujinga hata siku moja. Sikiliza ndugu. Sihitaji pesa yako. Hii ni professional yangu. Nitamsaidia, ila ukweli lazima nikwambie ni mwanaume wenzangu. Kwa nini ufanye hivyo? Tunaharibu sana hivyo. Kwa nini? Hebu fikiria mara mbili mbili. Mimi nitamsaidia. Sawa, nashukuru kwa leo. Najua siwezi kupingua kitu kilicho ndani ya ubongo wako. Na upo sahihi kabisa na unachokiwaza. Ila siwezi kufanya ujinga wote kwa mke wangu. Na siwezi kufanya ujinga wote nje kwa mwanamke yote huo upumbavu ambao ulofanyika. Hata siku moja. Nampenda sana mke wangu. Pia naipenda familia yangu. Kwa sababu na mawazo hayo nayoyawaza, hilo litaisha baada ya 40 ya mtoto wangu. Naomba udhurie kwa hali na mali. Na muomba sana Mungu mke wangu ajifungue salama. Najua hujui na uchungu gani ndani ya moyo wangu. Nini kimenipata? Hujui mama, na kuomba sana ufike siku ya 40 ya mtoto wangu. Yani mimi niitie mguu wangu, mguu mosi, mguu pili, nije kwenu wetu kwenye 40 ya mtoto wenu? Siwezi kupata hiyo aibu. Tena mkae mkisahau kabisa. Habadani, kuanzia leo hii, siwezi kukanyaga nyumbani kwenu. Siwezi kupingana na kile ambacho umekiweka kwenye ubongo wako. Siwezi kulipinga hilo. Kama umeamua hivyo, basi nikutakie maisha mema. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda na nilipenda sana. Nilikuwa nikifanya kila kitu kwa sababu yako.
mke wangu. Kosa langu liko wapi? Au ulikuwa nakosa nini hapa nyumbani? Kwa nikiteseka huko. Nifanya kazi kwa bidii zote. Kila nilichokipata nilikuwa nakutumia wewe mke wangu. Niko si vizuri, sivai vizuri, sina nguo nzuri ili mke wangu pendeze. Nifanyie. Nisamehe mme wangu. Sikukusudia kufanya hivi. Hata Madiba alikuwepo kusaidia shughuli ndogo ndogo hapa nyumbani, mke wangu. Nilijua leo siku ya furaha kwangu. Leo ndio siku pekee ya kufurahia juu ya mtoto wangu. Kwa hiyo hiyo ndio fadhila yangu. Hapana mme wangu. Naomba nikuambie ukweli mme wangu. Nataka uniambie ni nani alikuwa akifanya ujinga kama huu. Siwezi kumfanya chochote na sitakufanya chochote. Sitakusubutu kukupiga hata mara moja. Mme wangu. Sitakusudia kufanya hivyo lakini. Usimwambie chochote. Sitakwambia mme wangu lakini usiniache. Rafiki yangu. Rafiki yangu. Rafiki yangu huyu Madiba. Ndugu yangu. Ndiyo mme wangu. Siku naondoka baada ya kurudi kuletea chips ile siku alipiga simu kwamba umefika. Nimeletea chips na nimekiadamu kwenye kinywaji mangu. Nitapoteza furaha. Ndo ananifanyia hivyo. Rafiki yangu mimi naishi naye kama ndugu yangu Madiba. Madiba oi Madiba. Nisamehe mme wangu. Mme wangu sitakusudia. Kuelewa mke wangu. Sitaki mtu yeyote alijue hili mpaka mtoto wangu atakapotoka 40. Madiba huyu. Hivi alifikiria nini kufanya unyama kama huu? Na wewe mjomba kumbe siku zote unajua. Lakini ulinyamaza kimya tu. Mjomba, au una tatizo mjomba? Hebu twende nyumbani mjomba. Na mimi nini rata nyeleza? Huyu ni hasa ambaye paka kafikia huku. Ah, salama. Kwanza karibu sana bwana. Karibu, karibu sana. Unajua kuna kitu nimekiwaza leo. Haya mazoea haya kukaa kwenye hili nyumba, ipo siku wenyewe wataamua sasa tunataka tuhamie, watakuja hapa vup. Ndio hapo tutaanza kupata tabu kwa hivi nyumba vya kupanga. Ah, la mjini mnakaa. Kani umekufa upo baka. Eh? Kwa hiyo yani hapa hata kama leo amenitimua ti. Kajumba kako pale nje kuna kastoa, kaona tumia tumia kwa kama jembe nini. Hapa hapo tadili na mimi nakaa pale. Hapo tegemea pale kuna vumbi baya. Ndio hivyo. Sasa baada ya kuisha vizuri au utakuwa utakaa, lakini fanyaje sasa? Afadhali sasa hivi uanze kufanya mikakati hata kupata ka kiwanja, kunua hata ka chumba ka kupandisha hata ka chumba ka moja. Kidogo atakusaidia. Siku ya siku wenyewe wamekuja hapo wanataka kuhamia kwenye nyumba yao. Wewe una maeneo ya kujibanza. Shazi ya mjengo wa vioo tafikiri wako hapo sasa tutapata shida sasa. Vipi lakini shemeji yangu? Endeleaje? Ile baraa
Wewe acha tu. Ile ni balaa. Muda mwingine anakurupua sana na usiku anataka kwenda kuogelea beach. Muda mwingine akwambia mama anataka mabarafu. Atafune. Anashinda anatafuna mabarafu kuanzia usiku hadi asubuhi. Atapata pneumonia. Mabarafu. Sema sasa. Huu ndio wakati wewe kumuonyesha kama baba bora, inabidi upambane hata kikuamsha usiku. Wewe unaamka uko naye. Kikubwa bwana kilicholeta kuna issue mimi nimepata kidogo Arusha. Nataka kazi zako zile. Wewe una issue kama ya wiki mbili hivi, miezi miwili mitatu. Sasa wewe yule vipi shemeji na kile kiali? Wewe acha tu. Kikubwa bwana kilicholeta kuna issue mimi nimepata kidogo Arusha. Nataka kazi zako zile. Wewe unaishi kama ya mnakaa miezi miwili mitatu vitakuwa huko. Sasa wewe yule vipi shemeji na kile kiali? Sasa unajua masuala ya kazi sasa tunafanyaje? Ndio maana nimekuja kwako. Wewe utaendelea kuwepo pale na kumsaidia mambo madogo madogo pembeni sivyo. Kuhusu hilo wewe ndio shaka. Hapo ipo kwenye mikono salama. Cha kwako changu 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 mwenyewe. Yule ni mke wangu. Sasa mimi ndio siku utaoa. Mara siku kioa tu. Na kwani nikioa na mimi nitakuwa nashinda hapa kula asubuhi, kula hapa mchana, kula hapa jioni, kula hapa. Uombe mpaka mwenye nyumba asiingie. Akija mwenye nyumba unapita wapi? Ndio hivyo. Na akija mwenye nyumba si lazima utapanga. Utapanga na mkeo. Unaona nina dalili ya kuoa mimi. Namlisha nini? Kula kwa mkonyo tabu. Ah, mimi namlisha nini? Ah. Basi ndio hivyo. Mimi sio mkaji sana na kingine nataka asubuhi uje kunifuata pale kwa ajili ya kuniwaisha stendi. Ina maana safari yenu kesho. Ndio hivyo tunafanyaje sasa maisha yenyewe ya watu haya? Roho zetu lakini maisha ya watu. Sawa, kwa hilo ndio shaka. Mimi kesho mapema sana nikiamka tu asubuhi kwa sababu kesho sina kazi nyingi. Nikufagia tu acha kwa uwanja na hizi garden na mwagia mwagia tu maji. Basi nikimaliza chwa na kuwai. Mapema. Sawa. Maua yamekua. Basi kwa mimi ngoja nikuache nikajiandae ndani kidogo kidogo kwanza vya kupanga panga pale. Kesho asubuhi basi usichelewe. Basi msalimie sana shemeji yangu. Msalimie sana. Salamu sana. Umetengeneza wewe ni? Mwana mekaya. Sama jiwa kabisi vietu vya swahilini hiyo. Vya jiro jiro hile. Una vichaka chua huko. Karibu wana brother. Karibu. Haya poa poa. Haya karibu. Sama misi kusindikizi mwana. Mwana jiwa. Mwana jiwa kini. Mwana jiwa sasa hili mwana. Mambo ya mbalilika sana. Sasa cha msingi. Nisaidi kituchi. Kimoja. Ile pikipiki nataka ubaki nayo kwa muda. Kwa sababu sasa hivi nina majukumu kwanza ya kumlea shemeji yangu. Si unajua blaza hayupo. Kaondoka. Kwa hiyo inabidi sasa hivi nimwangalie sana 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 shemeji yangu. Kwani yule kaka yako ndugu yako? Yule pale sijui nikwambieje ndio nielewe. Yule pale yule mika nilea kishikaji, yani tumeanza kitambo sana. Unaona? Kwa baada ya urafiki wetu muda mrefu afu kuzingatia yule pale mkubwa mimi mdogo, nikaamua tu nimuite blaza kwa sababu ni mtu ambaye yani maisha mengi vitu vingi sana kanisaidia. Hata yeye pikipiki yenyewe yeye ndio mkono wake alinisupport nikapata. Yaani kuna vitu vingi sana yeye ndio ananiongoza. Namuitaga blaza. Mimi ni mshikaji. Sawa, mimi sina shida ndugu yangu. Mimi naachia jombo nisebenze. Sasa kama wakati unasebenza kuwa makini bwana, kuna maajali nini, kuwa makini. Hiyo haina shaka. Sema angalia kitu hichi kimoja. Nini tena? Mke wa mtu sio kampaya katafuna godoro kama sisi mkate. Kampeka chua, peka chua. Hiyo haya mambo siwezi kufanya bwana. Hamna, hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Poa, poa, hamna shida. Acha mambo yako bwana, mimi mambo yangu nishaacha. Poa, poa, kuwa makini bwana. Baridi fresh. Poa.
mchana jua. Mateso juu ya mateso. Kama unataka mimi tuachane, nenda kwa mganga. Usichewe, huyu mchawi kabisa. Shika kwenye hicho siongope. Lele wale wa mayoka, jimbaru ganga na kubebelisa. Jimbaru ganga na kubebelisa. Yuza sakafuni huishia ukingoni. Thank you.